Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupika maboga matamu sana. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, tutaenda kuanza kwa kusafisha boga letu kama jinsi unavyoona. Tutahakikisha boga linakuwa safi na salama. Na baada ya hapo pia nitaenda kusafisha viungo kama jinsi unavyoona nilivyokuwa tayari nimeshaviandaa. Baada ya hapo nitaenda kugawanya boga, sintopika boga lote kwani boga hili napika kwa ajili sahani ya mtu mmoja, kwa hiyo nitaenda kugawanya boga. Nitaenda kupika boga lote. Na baada ya kugawanya kama jinsi unavyoona ndo hilo hapo, nitaenda kukata kwa urefu. Na baada ya kukata kwa urefu pia nitaenda kukata kwa vipande vidogo vya saizi tu. Unaweza kukata vidogo pendavyo ama vikubwa, ni wewe tu mwenyewe utakavyopenda. Kwa mimi niliona hivyo vinanifaa kabisa. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Na boga ni lililobaki kama jinsi unavyoona nitaenda kutumia katika pishi jingine. So hivyo endelea kunifuatilia. Na baada ya hapo nitaenda kuweka maboga, nitainjika sufuria jikoni, nitaweka maboga ambayo tayari nilikuwa nimesha yakata. Na baada ya kuweka maboga hayo, nitaweka chumvi kama jinsi unavyoona. Na baada ya chumvi nitaenda kumimina maji yatakayotosha kwa ajili ya kuchemsha maboga yangu mpaka pale yatakapokuwa yameiva. Nitachanganya vizuri kidogo na baada hapo nitafunika na nitachemsha maboga mpaka pale yatakapokuwa yameiva kama jinsi unavyoona tayari yameshaiva. Kama jinsi unavyoona yameiva kabisa. Na baada ya hapo kama jinsi unavyoona ndo baada ya kuivisha maboga na kuyatoa katika maji. Baada hapo nitaenda kuandaa kitunguu maji kimoja au viwili, nitaenda kukwangua karoti kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nitaenda kupasua nyanya katikati na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Nitamimina mafuta kwenye sufuria na baada hapo nitaweka vitunguu ambavyo tayari nilikuwa nimeshakatakata kama jinsi unavyoona. Nitachanganya vizuri, sitaki vitunguu vyangu vinywe sana. Na baada hapo pia nitaenda kuweka karoti ambayo tayari nilikuwa nimeshaikwangua na pia na yenyewe nitaenda kuichanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, na pia nataka viungo vyangu vinywe kidogo. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari nilikuwa nimeshakwangua, nyanya 2. Unaweza kutumia kadri upendavyo, na pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Nitaweka binzari ya manjano robo kijiko cha chai kama jinsi unavyoona. Binzari ya manjano inaenda kuleta muonekano mzuri sana katika maboga yetu ya leo. Na bila kusahau nitaenda kuchanganya vizuri, na pia nitaweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula ili iweze kuleta ladha katika rojo letu. Na baada ya hapo nitaenda kuweka maji, au unaweza kutumia supu kama ilibakia kipindi unachemsha maboga yako, lakini mimi haikubaki, so hivyo nitaenda kuweka maji. Niliamua kutumia maji, na kama jinsi unavyoona teka tu maji kiasi kidogo, useke mengi sana, yatakaweza tu kuchemsha na nili zako rojo lako ambalo tayari umeshaliunga na viungo. Na baada hapo nitaenda kufunika na nitachemsha ndani ya dakika 2. Nitapika ndani ya dakika 2. Na baada hapo nitaenda kutumia nazi kijiko kimoja cha chakula, lakini hii sio lazima. Kama hauna nazi hauna haja ya kutumia. Na nitaenda kuchanganya tu vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitaenda kuweka maboga ambayo tayari nilikuwa nimeshachemsha kama jinsi unavyoona. Hakikisha maboga yako kipindi unachemsha yasiroje sana, yaive tu kawaida, yawe na ugumu fulani hivi. Na baada hapo nitaenda kuyaweka vizuri kama jinsi unavyoona, na nitaacha yachemke ili waweze kupata viungo, ili ladha iweze kuingia ndani ya maboga kama jinsi unavyoona. Nitaenda kufunika, nitaacha tu hivyo. Lengo langu tu nataka nipate supu, na kama upendi supu unaweza kufanya maji yakawa kidogo. Kama jinsi unavyoona maboga yetu yameshaiva, yana rojo la kutosha, yanapendeza na muonekano mzuri. Hili pishi ni tamu sana. Usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako. Na pia ningependa kujua unapikaje maboga nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya maboga. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea.
Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Rajabu kutoka Zanzibar. Asante sana Rajabu kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kutufuatilia. Pishi letu tayari limeshaiva, na hilo boga la nyuma lilobakia litaenda kupika katika pishi jingine ambalo pia nitaenda kuwaletea. Hili pishi ni tamu sana, nenda ukajaribu alafu rudi ukomenti kwenye komenti hapo chini. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe: katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, bila kukusahau wewe unaitazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.